kwa wanahabari online medias ambao wamekuja huku hapa tuko ghetto ya mkuu. Wale wanijui mimi ni ghetto president Gaucho ama bunge president Gaucho. Kitu imefanya ni waite leo ni hii story ambayo inaendelea Kenya yetu. Na hii hao watu wa Kenya kwanza ama Kenya kwisha vile wanazidi kutupa maneno. Kitu ya kwanza nataka kuongelea wale vijana ambao waliuliwa jana, wale watu walipigwa risasi jana. Mimi hao vijana walipigwa risasi wengi wanatoka kwa kijiji. Na hiyo kitu ijanifurahisha na ijafurahisha wa Kenya wengi kwa hiyo kitu ambayo ilifanyika. Ile kitu nataka kusema ya kwamba Ruto akichukua presidency wa inchi alisema ya kwamba ata make sure ameinua vijana kutoka chini. Alisema atainua mama mboga. Alisema ya kwamba atainua watu wa pikipiki, watu wa bodaboda atawawekea maisha kuwe rahisi ili wa survive. Leo kitu ametuonyesha ya kwamba kitu iko rahisi bei rahisi na iko ready ya kukula ni risasi. So mimi nataka niambie Ruto na Gachagua ya kwamba hata wakipiga watu ngapi risasi hatutachoka kuandamana. Hata akiua watu wangapi hatutachoka kuandamana. In fact anatuongeza morale ya maandamano. Na mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema ya kwamba ilifika mahali polisi wanapiga mpaka msichana risasi. Hao watu waendi maandamano kwa sababu eti wamekosa kitu wa eti wanafurahia kwenda maandamano. Wanaenda maandamano kwa sababu hawana kitu ya kukula. Wanaenda maandamano kwa sababu magharama ya maisha iko juu kwao. Na mimi kama president wao nasema na rudia ya kwamba bwana Ruto na Gachagua mtengeneze basi mochari kuwe kubwa kwa sababu tumekubali kukufa kuliko tuishi na tukufe na njaa kwa nyumba. Mambo ingine, niliona mkisema Kindiki akitangaza ya kwamba wale walioorganize maandamano eti washikwe. Kindiki, wewe wa kwanza unafaa ujishike. Kitu ya kwanza unafaa ushike Ruto na Gachagua kwa sababu wao ndio wamefanya maisha kakuwa juu. Weka Ruto na Gachagua kwa police station iko karibu. Tuone wako ndani kwa sababu kama si hao ku promise kitu hawezi atungeenda maandamano. Na mimi nataka kusema ya kwamba nafurahia kwa kila county ambayo ilifanya maandamano. Nilisema last time kama tuko na former deputy president Kalonzo Musyoka tukikuwa na utawala nikienda kufungua bunge ya utawala ya kwamba Wakamba wameprovia wa Kenya ya kwamba si wakati ya kuroga mtu, ni wakati ya kukujia watu life. Mulienda mlolongo vile ilikuwa. Inamaanisha county zote za Waluya itakuwa juu. Na hata kwa kina Ruto Nandi huko pia watu wamenyanyaswa ya kutosha. Tunajua hii maandamano tunataka kuambia Raila Odinga ya kwamba maandamano tangaza mpaka kuu usiku. Kwa sababu tumeshawapiga mchana sasa tunataka tena usiku. Na tutaki hii maandamano kuwe siku tatu. Tunataka hii maandamano kuwe kuanzia Monday mpaka Friday tuende kanisa kuombea Ruto na Gachagua watoke kuongozi on Saturday na Sunday peke yake kuwaombea watoke kuongozi. Mpaka siku watu wote watapata kazi Kenya hii ama maisha rudi chini ndio tuwapee nafasi. Na mimi nasema kwa vijana wenzetu ya kwamba hii kitu si kitu ya Kalonzo Musyoka wala Raila Odinga wala Martha Karua. Hii kitu ni kitu ya vijana. Nyinyi ndio mnakuwa frustrated in life. Mnaanza kukunywa pombe asubuhi, mnaanza mkoka asubuhi si kwa sababu mnapenda. Mnakula hizi vitu kwa sababu msahau mnafaa mkuwe na familia, unafaa uoe, unafaa ulipe nyumba. Ndio maana tunaanza mkoka mapema. So Ruto akichukua advantage na sisi, tunataka kuambia William Ruto ya kwamba juzi tuliona Gachagua akisema ya kwamba eti wale watu wameenda university kazi iko Kenya ni ya mjengo. Tunataka kuona mtoto wa Ruto Gazaline aanze kwenda mjengo. Tunataka kuona msichana wa Gachagua na watoto wake wako kwa mjengo. Tunataka kuona msichana wa Nandini Nyoro na Kimani Chungwa wako kwa mjengo. Then wale wandugu zetu ambao wameenda university waanze kwenda mjengo. Lakini kama watoto wenyu mmewapea tenda za wanauza hewa kwa government, mnawapea platform ya kazi, alafu watoto ya wale maskini wale wamejifunza na kupeleka tu kukuza kuku ama kuuza ng'ombe, mnaambia kama amevaa kanzu kama ile Jumaria naambia watoto wa shule eti waende wafanye mjengo. My friend naambia wa Kenya, Gachagua
wapeleke watoto wao kwa mjengo, then tutapeleka watoto wetu kwa mjengo. Mambo ingine, naambia vijana wa Kenya ya kwamba kama mutakaa ya kwamba watu wanaogopa, eti ukiona Ruto unaona kama Nebukadinesa, ukiona Gachagua unamuona kama Herode. My friend, Gachagua na Ruto ni watu wadogo sana Kenya. Kenya ni ya wa Kenya, hao walipewa tu nafasi ya kukaa kama viongozi wa Kenya, lakini si eti hao watu dictate kwa sababu Ruto na Gachagua wako kuongozi. Niliona juzi Ruto akisema ya kwamba Raila Odinga na Kalonzo Musyoka na watu wazimio wanawaonea wivu juu wanataka kusaidia vijana. Nauliza Ruto, kijana umesaidia anamangamanga na pesa ya serikali bure ni Salini. Ndio tunaona ya kwamba Salini aliuza smoki na ukamtafutia kazi ya kupanda miti kujiita eti first daughter, ambaye hata mtoto wa Uhuru Kenyatta, Ngina Kenyatta, ule mtoto wa Lucy nani ya Kibaki, hakuwahi pata power ambayo Salini Ruto ako nayo. So wacha kupima watu akili, eti unaonewa wivu. Kijana mgani umeandika kama si Malala? Kijana mgani umeandika kama si Evans Kidero? Kijana mgani umeandika kutoka kijiji ama kutoka kwa wale watu wa chini kama si Moses Kuria? Kijana mgani umeandika kama sio nani, kama sio nani, si Aisha Juma? My friend Ruto, ulidanganya watu na Biblia, na usuri watu wa Central ambao ulidanganya pia wameanza kukuona. Sasa hii ukienda kwa unawadanganya wanakuangalia tu wakupigi makofi. Naambia watu wa Mount Kenya kitu mnafaa mfanye kwa sababu nyinyi si kama Wajaluo. Akikuja na hiyo uongo yake mnatoka mnawaacha address Kimani Chungwa, address Sabina Chege, address hao wengine. Nyinyi mtoke mwachie hiyo mkutano peke yake. Ndio ajue ya kwamba wa Kenya wanaumia. Na mimi nataka kusema hii kitu sio kitu ya Simio, ni kitu ya Wakenya. Hapa kijiji iko watu ambao wamekosa kukula na wako na watoto. Sasa iko watu ambao wamekosa school fee in the name of Ruto ni president. My friend Ruto, ulisema ukirudisha Biblia chini maisha itakuwa mzuri. Hatujui kama bado umeshikilia Biblia juu ili tukuje tukate mkono yako na power so irudi chini. Ndio maisha ya Kenya irudi chini. Na mimi nakuambia bila kuogopa Ruto ya kwamba unachora kushika watu wengi. Mimi hata nimekaa wiki mbili sijui tatu kama sijashikwa. Sijui kama mnafanyia mnajenga jela ikuwe vizuri ama cell ama hao mapolisi wamekosa fueli ya kushika mimi. Mimi bado nitaendelea kukuambia na nashukuru watu wa Nakuru. Hii wiki nitaenda kwa Ruto Eldoret kuenda kuambia watu wa Eldoret watoke nje kwa maandamano. Na naambia Raila Odinga na nashukuru Senator Sifuna kwa hilo kitu nilitangaza. Na mimi niliona kwamba mnajisifu ya kwamba Raila Odinga ashikwe. Boss, munangoja nini ama mjui kwake niwapeleke? Munangoja nini? Na mimi nawaambia kama mnataka kuchoma hii nchi rahisi, jaribu tuone tu ya kwamba aje mmojamua mumemshika. Na hii gari yake ambayo mnashinda mnapiga risasi, siku Raila Odinga anatoka kwa hiyo gari kama kuna damu, hiyo ndio siku Raila Odinga na Gachagua na Ruto watapiga break Uganda. Na mimi nakuambia bure, siku tu Raila Odinga atatoka ama Kalonzo Musyoka atatoka ya kwamba amekatwa na kio ya gari juu mmepiga hiyo gari yao risasi, hiyo ndio siku Ruto na kupromise ya kwamba hiyo siku hata ukuweka JSU, uweke Yesu na Mungu na Satani kwa mlango ya State House, watatuzia kama tusha kutoa ndani. Hiyo na kupromise bure. Kwa sababu Raila Odinga tumuoni kama kiongozi peke yake. Raila Odinga ni mtetezi ya wanyonge ambao ni wengi. Na mimi nasema, Uhuru Kenyatta aliambia watu, Uhuru Kenyatta aliweka mkutano mingi, akaambia Wakikuyu ya kwamba huyu mtu nimekuwa na yeye. Huyu ni mtu amejua hizi kuliko kufanya kazi. Mukasema ya Ruto ni maombi si uchawi. Leo hata naona hii maisha ametuweka na hata angeturoga. Kuliko tuweke na hii maisha, Ruto angeturoga kuliko hiyo maombi ambayo alikuwa nayo kwa sababu maombi yake atusaidie. Na ila wama yote bado nawekea mapastors. Ila wama yote nawekea mapastors wa Kenya. Nyinyi mapastors ndio mungekuwa nguzo ya kuleta leadership mzuri na kuunganisha Kenyans. Lakini mapastors mmefanya hata mimi mwenyewe siendi kanisa. Mumenilazimiza kuacha kanisa na nguvu. Mumenilazimiza kuacha Yesu na nguvu, na nilikuwa napenda Yesu sana. Mumenitoa kwa kanisa na nguvu, na mmetoa Wakenya wengi kwa kanisa na nguvu. Kwa sababu gani? Saa hii amtarajii kusema ukweli. Eti mtu akikuja na sadaka mingi na fungu la kumi mingi, amwezi mwambie ukweli. Ruto sasa ni dictator wa Kenya, akikuja kwa kanisa mwezi mwambia. Na mimi nasema hata mkiua vijana wangapi bado tutakuwa kwa maandamano, kwa sababu vijana wengi hawana kitu ya kufanya. Ruto saa hii niliona mama polisi wanafukuza watu na hao ndio wanaibia, wanachukua gasi za watu. Inamaanisha hata askari wanaumia. Hakuna unga ya askari. Hata nyi askari
wale wanapiga vijana wetu risasi. Mujue hakuna unga ya askari, hakuna gas ya askari, hakuna fuel ya askari. Nyinyi pia mnaumia kama hawa vijana. So nyinyi kama mnatumika vibaya, mnapiga vijana risasi, mnawaua. My friend, nyinyi pia iko siku mtajibu hizi vitu mnaua. Na mimi nasema wale vijana wote ambao mnasema eti ni waizi wazimio, tunajua plan zenu. Nyinyi wenyewe mlienda mkachukua vijana mkalipa ili waribu mpaka ile barabara, hii barabara Ruto alitengeneza ndio Ruto apate nafasi ya kupea Salini msijana wake contract ya kutengeneza tena hizo machine. Tunajua, tunajua plan yetu, ni plan yenu. Sisi kama watu wa mimi kama Ghetto President na watu wazimio, vijana wetu walienda peaceful demonstration, lakini the moment mmeweza kutupiga nini tear gas. Na Gachagua alipromise ya kwamba wasachukua shares ye, hii Kenya saini shares wasagawa yeye na Ruto. Vijana wetu wakikuja town na mkiwapiga tear gas, hao pia wanatafuta shares, na tujui vile mbinu watachukua nao shares. Kwa sababu wanatoka kijiji kama hujalipa rent, wanatoka kijiji kama bibi zao hajakula, wakifika town mwapiga tear gas, then lazima watafute vile wanapata shares warudi nayo kwa kijiji. Na mimi si regret kusema ya kwamba vijana ni vijana wako na amani. Vijana wanapenda amani, lakini the moment wako na njaa hawatakuwa na amani. Na mimi nasema hii ni kionjo. Naambia Ruto na Gachagua, hii ni friendly match ya maandamano. Maandamano rili nakuja. Na maandamano rili nakuja. Na naambia Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, baba declare ya kwamba tunaenda State House. Weka tu nyuma. Kama wewe ndio shida, weka nyuma utuonyeshe njia ya State House. Wale atauwa uwe na watu make sure ya kwamba Ruto na Gachagua tumetoka kwa hiyo State House na slab na mateke watoke nje. Na mimi nasema ya kwamba wa Kenya lazima mtoke. Na nashukuru watu wa Nyeri. Jana kitu mulifanya. Naomba next time nitaona watu wa Kiambu. Nataka nione watu wa Murang'a. Juu nyinyi ndio mlikoniwa. Saa hii nyinyi pia biashara zenu zimeenda, zimeisha. Ukienda River Road, ukienda Kirinyaga, ukienda Gorgon. Saa hii wale wa Mount Kenya ambao wako hapo walikuwa na maduka zote wameuzia wa Somali. Hao saa hii wanauza mask na dawa ya mende ambao zi control na economy ya Kenya. So mimi nataka kuambia Mount Kenya, nyinyi pia mlikoniwa na mlimuumizwa. Unaona? So ni wakati yenu pia muungane na Wakenya wengine ili to make sure kwamba Ruto na Gachagua wameenda nje. Na mimi nasema ya kwamba Ruto unajifanya mkora. Unajifanya mjanja. Ona vile ulifanya watu wa Mount Kenya. Eti viongozi wao, eti ule mtaza ongelelea hao, eti ni Moses Kurwe, Kuria. Uli make sure kwamba umetoa kina Kabogo, umetoa kina Mongi Waria, akina Mata Karua, akina Kioni. Wale wako na akili. Alafu napea watu wa Mount Kenya, watu wa Levi wote, eti ni akwe viongozi wao. Nasema watu wa Mount Kenya lazima muamuke. Na hiyo unajaribu kuleka na Nyanza. Nyanza, Raila Odinga ndio mwanzo na mwisho. Hakuna mtu anaweza beyond Raila Odinga na Odinga family. Mimi pia nashukuru viongozi wa Kamba kwa kurali nyuma ya Kalonzo Musyoka. Na that's why juzi nilisema ya kwamba Kalonzo amepita mtihani ya kwanza ilikuwa ni ya parliament kuvote ile financial bill. Watu wao wakapitisha. Juzi alikuwa amebaki na mtihani ya maandamano. Then tuone kama anaweza ridhi Raila Odinga. Alipita mtihani tena ya pili ya maandamano. Juu watu supporters wa Raila Odinga wengi ni watu vichwa ngumu na wanataka watu waogope. So ndugu zetu wa Kamba na jamii wa Kamba, mimi kama Ghetto President nimewashukuru. Nataka tu next hiyo maandamano mengine. Nataka nione Makueni, nataka nione Machakos, nataka nione nini? Kitui. La, lakini kwa saa hii mumeonyesha watu. Sasa ni watu wa Western Coast pia, Kilifi. Tunataka ni watu watoke. Nairobi hii haitakalika. Naambia Ruto, Nairobi hii, the moment vijana wana kazi, hii Nairobi haitakalika. So mimi nasema naomba watu wa ICC, kama kweli yegi iko, lazima Kindiki, boy Kome, na ule anaitwa nani? Huyu ni niwa askari, anaitwa Bungei. Lazima wachukulewa tu. Mwezi huwa watu ambayo wamekuja maandamano kwa sababu ya njaa, eti ile kitu mnaza wanunulia ni risasi. My friend, lazima hao watu wachukulewa tu. Na mimi naambia Kindiki, ongeza sauti ambayo unazastua nayo bibi. Hiyo sauti yake wezi tustua. Hiyo sauti yako, tafuta sauti ingine ya kutuongeleza nao. Hiyo sauti yako, hizi tositua hata mpango wa kando. So tafuta sauti ya kuongeleza watu wa kuna njaa. Hiyo sauti, sio sauti ya kutuongeleza. Na mimi naambia wa Kenya, Raila wametangaza ya kuma maandamano itakuwa Monday mpaka Wednesday. Mimi nastama ya kuama baba nataka uongeze kutoka Monday mpaka Friday. Then wakiziri tutaweka mpaka Sunday. Tunalala usiku peke yake.
ili Ruto ajue hii kitu ni serious. Na mimi nasema niliwashukuru na bado na tunasema bado maandamano bado inakuja. Ya mwisho nataka niambie wakaji wa vijiji yote Kenya mzima ya kwamba Ruto ana intention mzuri. Kama Ruto ndio anasema yuko na intention mzuri, angesharudisha bei ya mayai ambayo yeye ndio main ni supplier mkubwa ya mayai. Ndio tujue Ruto yuko na intention mzuri na Kenyans. Sasa hivi jana wengi hawana kazi. Wanatudanganya hapa sijui yeo kazi ya mtaro, sijui kazi ya kunini miti. Kwani mjengo ni watu ngapi watafanya mjengo? Hiyo mjengo unatuambia. So mimi naambia wa Kenya, my enough is enough. Hakuna time ya kubembeleza Ruto na Gachagua. Na mimi naambia Gachagua, na hiyo koti yako kubwa juzi umefundishwa nasikia mjelu fulani na kusonia suti, lakini bado ikushiki vizuri. Na kuambia Gachagua bwana, nyinyi mwizi sinda Moi. Na kama Moi ndio Raila aling'oa, nyinyi ni kama kunguni hatutatafuta dumu. Lazima mtatoka. Na mimi naambia wa Kenya tuungane bila ukabila. To make sure ya kwamba hawa watu tumetoa. Na mimi nasema juzi nimeona Moses Kuria kitusi Uhuru Kenyatta. Hatujui watu wa Mount Kenya bei ya maziwa ni Uhuru Kenyatta, bei ya kahawa ni jina ya Uhuru Kenyatta, bei ya mirana mugoka ni jina ya Uhuru Kenyatta. My friend, Ruto anatumia wa viongozi ya Mount Kenya kupiga Uhuru Kenyatta. Sasa zile viongozi wote wa Mount wa Rift Valley hawapigi Gideon Moi na Moi family. Anachukua advantage ya kunini kuinsight wa Kikuyu kupigana wenyewe kwa wenyewe. Naambia jamii ya Mount Kenya, lazima muamuke. Kama mtaamuka, hiyo nyumba yenu ya Mumbi Ruto anataka kumaliza kabisa. Ata make sure ame divide na amechukua advantage ya kuchukia Uhuru, kuchukia Raila ili make sure ame penetrate katika Mount Kenya. So mimi naambia watu wa Mount Kenya, muamuke. Amejaribu Nyanza imekataa, amejaribu Kambani imekataa. Alafu Mudavadi pia ati anasomea Raila Odinga. Mimi naambia Mudavadi, hiyo kitiuka yuko kwa constitution. We mwenyewe unafaa ushikwe. Wewe mwenyewe unafaa ushikwe kwa sababu hiyo kiti yako haiko kwa constitution. Wewe ufai kwa lecturer Raila Odinga ama Kalonzo Musyoka eti yo eti akina Raila Odinga wataki ufanye kwa kufanya kazi. Wewe mwenyewe ni ghost worker, msala Budavadi. Wewe mwenyewe unafaa resign. Wewe mwenyewe na hiyo kichwa kubwa mapua kubwa utumia akili. Si wewe mwenyewe kwanza resign ndio ukuje usomee watu. Ile kazi umefanya kubwa ni kujengea bibi yako ofisi ya 200 million. Eti ndio kitu umefanya. Musalia Mudavadi, wewe kitu ya kwanza unafaa uresign na ufai ku lecture Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Asante na Mungu awabariki. Oh, message yangu ni poleni. Naambia hiyo family poleni. Tutakuwa pamoja kwa maombi. Na msijali, walikufa kwa sababu walikuwa najaribu kujitetea, kwa sababu Kenya mali imefika, ni sisi wenyewe tujitetee. Lakini hawakujua ule mtu aliweka kuongozi, ama watu walifikiria ya kwamba ni mesea na kuja kuokoa Kenya, hawajui ya kwamba waliweka ni Nebukadnezar kuongozi. Mimi naambia hao vijana, rest in peace, mimi niko na nyinyi na watu wa Geto wako na nyinyi kwa solidarity, na tutatembeleana. Lakini nasema ya kwamba poleni wazazi na wale walikuwa na familia, poleni sana, but bado tunaendelea na hii struggle. Labda wakati tulikuwa na mheshimiwa Kalonzo pia tuliona ukimwambia na story yako ya lunch na the former president Uhuru Kenyatta. Sijui mambo yamefikia wapi. Lunch yangu na Uhuru Kenyatta, nilisema hiyo lunch Uhuru Kenyatta angeisema lunch, kwa sababu kuisema lunch nimeleta shida. Angeweka supper ndio nitoke kama watu waoni, ama angeweka breakfast nikunywe mapema. Lakini juu ya lunch, ndio maana za zingine hao watu wamenizuia, bado sijamuona. But Uhuru Kenyatta personally hakukuwa mbaya. Na nimesema ya kwamba wale alisema ya kwamba wanipeleke nikutane na yeye, ndio wameweka, hatujui kama walisema walisachukua. Sa zingine walisapewa hiyo lunch, wakaamua, wakaona shida yao, ama hao pia wamekosa pesa ya fuel, wakaweka nayo fuel. Sina habari. But ilikuwa iko wale aliniambia nipelekwe na ule former governor wa Nyeri, former deputy governor wa Nyeri anaitwa Karogo, ilikuwa ni Eugene Wamalwa, ama nipelekwe na Kioni. Lakini ile siku tulikuwa tukutane kesho yake nilikuwa nimechukuliwa na DCI. So kutoka akaniambia Uhuru alikuwa Kongo, ni akitoka Kongo tukutane na yeye. But waka hii story wakapeleka mpaka sasa nime give up. But ile kitu ya maana ya kwamba wanaweza zuia nizikule lunch na Uhuru, but waezi nizuia kukula sampa na Trump ama na Joe Biden, kwa sababu hizi vitu zote napangwa na Mwenyezi Mungu.
So Mwenyezi Mungu bado anazapanga ingine kubwa kuliko hiyo. Yeah. Okay, nikimalizia iko wana media na waomba. Ninyi wana media. Kijana kama mimi kupigana na mimi eti rudi chini. Ni kama wewe napigana na wewe urudi chini. Na uwezi pata kazi Citizen, uwezi pata kazi K24, uwezi pata kazi nini? Umejinunulia simu ama umesasol umenunua kamera. Mimi ningangane either hii kamera yako unyanganywe ili usichukue nini. Mimi naomba nyinyi juwale wanafanya online media nyinyi wengi wenyu ni vijana. Inafaa tu inuane. That's why wakati Ruto aliweka hii mambo ya tax kwa hiyo online media nilitoka nje kutetea na nikatoka nje kupinga. Mimi iko media moja jamaa fulani anaitwa Steve Mtembei. Tafadhali alipost aliweka kwa group ya medias. Yeye ndiye aliweka picha yangu na Omanga ya kwamba mimi Omanga nimemeet na Omanga na join UDA. Na akaandika hapo ya kwamba Gaucho anajifanya brand. Nataka nione kama atarudi chini. Naambia mkimuona juu mimi nimejua bana kunywa lakini sikunywi. So sijui mimi nikienda hiyo bar sijui nini itafanyika. Mwambieni na mimi na advice nyinyi msitake kijana mwenzako arudi nyuma. Mimi saa zingine naona ndugu yangu ule anaitwanga huja mamnono mround. Huyu mweusi ana kasipul. Mimi namuombea kwa sababu ni kijana mwenzangu tunaongea namuombea sana ili succeed na for real nimeona ameanza kusucceed. That's why hata kiniongelea lini ananipigia simu ananiambia Gaucho mbona vile nimekupiga. Nafurahia kwa sababu ni kijana na nini lakini huyu hataki nirudi chini. Lakini ule anapost anasema nataka ni make sure Gaucho amechukua picha ya zamani ya 2021 anaweka ya kwamba Gaucho amejoin UDA anachukua ya Mudavadi nikienda kwa matanga ya Mudavadi kwa ya mama yake 2021 anaweka ya Mudavadi anaweka alafu anasema huyu kijana rudi nyuma. Mumwambie kabla mimi Gaucho nimetoka ushago bila kuletwa na mtu Nairobi. Saa zingine yeye alipata nafasi akafundishwa akaenda university nikasikia alifanya sijui kwa media gani kubwa. Then akakuja akafungua ofisi sahihi ni kwenda tu kubai Gilbis na kuchukua wasichana wale wametoka college ajijui kutumia vibaya na kulipa pesa ujinga. Vile anarudisha chini uambie Gaucho nikifika narudi chini tutazama na yeye. Ujue mimi nikienda uluoni yeye atapelekwa Mary. So sijui tutapelekwa na njia gani. Lakini mimi naamini ikifika mali nitaamua sasa kurudi chini. Yeye ajisifu tu akifika mali narudi chini. Uambie ya kwamba mimi pesa yangu iko vijana wengi ambao wanakula. Ambao wakijua ya kwamba Gaucho akirudi chini au atarudi chini. Na wakiniuliza Gaucho nani anataka kurudi chini? Turudi na yeye chini. So mimi yeye ajipange ya kwamba the moment anapost hizo video natumiwa ya kwamba nataka nirudi chini. Yeye ajipange. Hii vita yangu hata na ule ndugu yangu Nuru Kango, mtu anaye play role kubwa. Mtu ana play role kubwa najua ni Mtembei. Umwambie play role kubwa. Lakini mimi siku nitaamua na play role kubwa. Mimi role yake itakuwa kubwa kwa sababu najua mali place zote anakunywa. Na nasemea hapa. Mali popote anakunywanga najua. Kwa hao sana wametoka media ndogo ndogo hawa, anaandika siri 7000 nini na anatumia bado vibaya. Uambie vile anatumia wasichana, mimi hata nitumia vibaya na hata nirudisha chini. Ikibaki anarudisha chini, tutazama na yeye. Kabla mimi nipite mayumayo nikienda nyumbani, sijui kama atakuwa amepita hii Thika Road kama anapelekwa na njia gani. Na tuchunge sana. Umwambieni achunge sana. Hii vita hii anajaribu kutuweka bunge watu wanapigana daily. Anapost vitu za ujinga. Alafu anajisifu ya kwamba Gaucho lazima rudi chini. Mwambie si nini? Najua alikuwa anatumia kijana mwingine anaitwa alisijui kama kwa hai ama alikufa. Alikuwa anaitwa Majoka. Mwingine nafikiri alipata kazi nje anaitwa Ken. Najua bado anashughulikana wanaume nyuma. Kama alikuwa anataka mimi nishughulikie nyumba ana matako mzuri, mwambie jenge matako zeni nikuje nimshughulikie. Asante na Mungu akubariki. Mambo. Kabla rudi chini.